DJ Sports. Karibu sana mdau wa soka popote pale ulipo, shout out sana kwako mdau wa soka ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu, lakini kama bado ni wakati wako venao kuweza kugusa alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe ili usipitwe na habari mbalimbali za michezo na burudani. Karibu mdau wa soka popote pale ulipo, unaweza ukashare nasi kupitia sehemu yako ya comment, tuambie uko wapi na unapata habari zetu ukiwa maeneo gani, basi nasi tutapata kuiona hapa komenti yako. Karibu kwenye dimba la michezo ili tuweze kujizana yale yote ya kimichezo na burudani, nami kazi yangu kubwa kama hivyo ada ni kuhakikisha na kusogezea update zote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. E bwana, tuangalie yale yote ambayo yanaendelea kupamba kasi kunako klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo tunafahamu ya kwamba hapo kesho Simba Sports Club inatarajia kufanya tamasha kubwa la siku yao ya Simba Day, ambapo tumeweza kuona kwamba maandalizi mbalimbali yakiwa yanaendelea kwa kasi kwenye kona na engo mbalimbali. Hii ni kuhusiana na mambo mbalimbali ambapo Simba wamejiandaa vema kuelekea katika siku yako hiyo ya Simba Day. Miongoni mwa taarifa kubwa kwa hivi sasa ni kuhusiana na rais wa FIFA Gianni Infantino, hasa mara baada ya kuweza kuipongeza klabu soka ya Simba mara baada ya kuweza kufanya maandalizi kwa ukubwa kwelikweli kuelekea katika siku yao ya Simba Day. Rais huyu ameweza kuzungumza na kuitakia klabu soka ya Simba heli na baraka tele kuelekea katika siku yao hiyo mahususi ya kilele cha siku ya Simba Day, jambo ambalo limeweza kuwagusa mashabiki wengi wa soka kwelikweli, hasa mara baada rais huyo wa shirikisho la mpira duniani mara baada ya kuweza kuitambua klabu soka ya Simba na kuiheshimisha kwa kuitakia heli ya kuelekea katika siku yake ya Simba Day. Sasa kumekuwa na maswali mara baada ya rais huyo kuitakia heli na baraka klabu soka ya Simba kuelekea katika siku ya Simba Day, maswali ambayo yalikuwa yakimhusisha rais huyo, je, kama atahudhuria katika siku hiyo ya Simba Day au la hatahudhuria. Hii ni kuhusiana na rais huyo katika michuano ya African Football League alishawahi kusema kwamba yeye ni la shabiki kindakindaki wa klabu soka ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo wadau wengi wakiwa wanamkumbusha kuhusiana na hilo na wangependa kumuona anatua kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa katika siku ya Simba Day. Je, rais huyo atafanya hivyo kama mashabiki wanavyohitaji ama itakuwaje?